Na washukuru tena kwa sababu mumekuwa wangwana, mumekubali tutembee pamoja safari hii mpaka tufike tarehe 9 mwezi wa 8 tukiwa pamoja. Na wauliza watu wa Ingo, mumekubali Omwami Musalia Mudavadi na Omwami Moses Masika Wetangula wafanye kazi na huyu hasla. Munasema tende mbele pamoja. Hebu ni wale wala nasema tunasema tende mbele pamoja. Asanteni sana jameni. Maombi yenu na makubaliano yenu, nataka nichukue nafasi ni washukuru hawa viongozi wenu mashujaa wa Mulembe Nation na viongozi wa taifa letu la Kenya. Huyu Musalia na Weta walikataa utapeli na ukora na wakasema tutaunganisha Kenya nyuma ya Wakenya wote, na ndio sababu leo Kenya kwanza iko Kenya kutoka Mombasa mpaka dunia.